Bwana huyu ameleta balaa kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu kupitia kalamu yake yenye mtiririko wa ajabu, kwa sababu alikuwa ni mwandishi wa habari na alikuwa ni malenga vile vile. Katika wale watu malenga mabingwa wa kuandika mashairi na maneno, alikuwa naye ni mmoja wapo. Said Qutb ni mwandishi mzuri sana, lakini hakuwa msomi wa dini. Yeye alibobea katika fani za uandishi, na ndio maana mara nyingi sisi tunawaambia kuna watu humu wataka kuzungumza katika vyombo vya habari, kuzungumzia mambo ya dini na hali ya kuwa kusoma dini. Wamesoma tu uandishi wa habari, wakaona kwamba ukisoma uandishi wa habari yatosha wewe kuzungumza mambo ya dini. Kaandika vitabu vyake vya hatari kabisa. Moja katika kitabu hivyo ni fi dhilali alquran. Akaitafsiri Qur'ani kwa njia ya kifikra na falsafa na kwa njia ya kuhamasisha watu kufanya khuruj dhidi ya watawala, kadhalika kukufurisha mujtama wa Kiislamu. Kuna watu ukiwaambia Said Qutb akafanya hivi na ametafsiri Qur'ani bwana. Hata makadiani pia wameandika tafsiri, hata mashia wana tafsiri. Kuandika Qur'ani, tafsiri ya Qur'ani si shafaa ya kwamba wewe katika haki. Wengine wanakuambia basi kama ana makosa na wewe andika tafsiri kama yake kama waweza. Sio sharti. Hata As-Safi ana tafsiri ambaye ni Al-Fayd Al-Kashani, ana tafsiri yake kwa Shafi. As-Safi Shii mulhid. Tusimseme, tutamsema kwa sababu ya wao waliokuwa nao, na wengineo katika wafasiri wa Kishia ambao wamejaza kina Tabai kwenye tafsiri yake Al-Mizan, na wengineo wameandika Al-Qummi, Al-Ayyash na tafsiri zao. Sasa kuandika tafsiri sio shafaa ya kufanya wewe uwe katika haki sasa na uifai kusemwa. Kwa hiyo akaandika kitabu fi dhilali alquran, akaandika kitabu kingine Maalimu fi tariq, kadhalika katika vitabu vibaya kabisa alivyoandika limadha a'damuni. Kwa hiyo Said Qutb na njia yake inayoitwa al-Qutbiyya, huyu mrengo wake aliokuja nao ambao umedhihiri kwa uwazi una tofauti kidogo na Hassan al-Banna, pamoja na kwamba da'wa yao na kundi lao ni moja, Muslim Brotherhood, kundi lao ni moja, lakini fikra zake zililenga zaidi kwenye kitu anachokiita tauhidul hakimiyya, kuleta tauhidi katika utawala, kwamba haiwezekani ikapatikana dini kama sisi hatuna utawala, na lazima tushike dola kwa njia yoyote ile. Na moja katika njia anazisapoti ni al-hujum, kufanya mashambulizi ya tafjir, kulipua majengo mbalimbali ya kiserikali na mingineo ya wale watu waliopinzani wao. Haya ameandika kwenye vitabu vyake, na kukufurisha mujitamaa wote wa Kiislamu na kuuzingatia kwamba ni mujitamaa jahiliya, na misikiti ni sawasawa na mahekalu, na wale wenye kuadhini wenye kuswali ni sawasawa na Mayahudi na Manasara au wenye kuabudu mizimu, maadamu hakuna hakimiyatu lillah. Haya ameyazungumza kwenye vitabu vyake, tutataja baadhi ya mifano insha Allah. Kwa sababu hiyo ikawa Said Qutb haoni kwamba kuna uhalali kwa wakati wa sasa kuswali swala za Ijumaa wala swala za jamaa, na wala haitafaa kula nyama zilizochinjwa na hawa Waislamu hawa ambao hawana dola. Ikawa yeye anakwenda katika maslaki ya takfiri, na haya pia wako watu wanaoyabeba, na katika watu walioyabeba na kuyarithi na kuyaeneza tulitaja katika darasa ya jana kwamba mmoja katika hao ni Abdullah Izam, wenyewe wanamuita shahid, lakini aliuawa kule Afghanistan. Kadhalika aliyobeba ni Usama bin Laden, kadhalika Ayman al-Zawahir, na huyo Ayman al-Zawahir ndiye alimpasia Usama bin Laden. Zikaenea fikra hizi katika ulimwengu, zikaenea sehemu mbalimbali katika ulimwengu kama Algeria na wapi Afghanistan na sehemu mbalimbali, pakazalika kikundi fulani chenye mtazamo shadh dhidi ya Waislamu na kuwatazama kwa jicho la izdirara, kuona ni makufar, na kwa sababu hiyo ni makafiri basi ni halali damu zao na mali zao. Na hawa Waislamu wenye kuingia misikitini kuswali, hawa ni makafiri zaidi kuliko wale wanaokwenda makanisani, kwa sababu hawa ni murtaddun. Kwa hiyo watakiwa wapigwe hawa kwanza, alafu wale wengine ndio watafuatia.
Kwa hiyo kama mashambulizi yao wao sasa waelekeza dhidi ya waislamu wenzao. Na wale wanawachuoni wakubwa waliosimama katika haki na kusomesha dini, wale ni vibaraka. Wale wanawachuoni wakubwa waliosimama kusomesha dini na kuwapa watu fatwa mbalimbali za dini na mafunzo ya dini na kuwanukulia yale yaliyomo ndani ya Qur'ani na Sunna na kuwapa mwelekeo sahihi, wale wakawa waitwa makafiri. Ni wanawachuoni wenye kufuata matakwa na matashi ya wafalme, ulama usulta, wakapewa majina hayo. Kwa hiyo huu ni mtiririko wa Sayyid Qutb na ndugu yake Muhammad Qutb. Sayyid Qutb na ndugu yake Muhammad Qutb. Msiogope, lazima tuseme